Bwana, mambo vipi mwanakuli mwenzangu wa 255, karibu katika Uchumi Zone, ambapo leo ninaenda kukuletea application bora kabisa ya tajirika pata pesa online chap chap. So ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho tuweze kuchekia application hii inawezaje kutupa kibunda tukiwa online au tukiwa offline. So make sure una subscribe channel hii, pia unaungana na mimi katika posti zangu au content zangu za nyuma zilizotoka. Huo ni mfano wa kibunda ambacho kimeingia kupitia simu. Huu ni muundo wa application ya husika, tutaenda kuidadavua mwanzo mpaka mwisho. Muda huu tunaenda kufanya review, ambapo tutaweza naambia utapata pesa kupitia njia rahisi kabisa, ni simple na transparent. Pia discount inakuwa iko fresh kabisa. So inafanya vipi kazi? Hayo yote tutaweza kuyapata kupitia video hii. So make sure tunaenda kuchekia comment za wadau wa 255. Rate yake ni 4.5. Make sure application yoyote ambayo ina umuhimu kwako, kabla hujaichekia, make sure unaingia huku kwenye upande wa notification na upande wa comment. So unaenda unachekia hapo ni wadau wana comment nini. Unaambiwa wadau wakiiponda na sisi tunakileta kile kihusika ambacho wadau wameweza kucomment. Kama unavyoviona hapo, application inajieleza kabisa. Wanavyoipromote na inavyoonekana sio. So sikushauri sana uitumie kutokana na wadau wetu wa 255 ambao wamekwisha kuitumia, wamekutana nayo. So hebu wachekie kupitia email yao ya hapo chini ambayo imepata kuonekana, uweze kujiana nao zaidi kabisa.